Brenda Waruti from Bukoma Finest. Kindly subscribe on our YouTube channel. You can view our videos, like, comment, and share. Hey, hello. Niko hivi kwa keti yenu, so kuche. We kucha, nimesimama kwa keti yenu huku tukitoka hivi nyuma tu hapo kando. Harakisha pwana, so ulikuwa umekataa kuchipu message zangu. Sawa. Mazee, si unaudi na hizo. Wewe ulikuwa umekataa kuchipu message zangu, ningefanyaje? Mtu akikataa kureceive ama kunini text zako nakuja mpaka kwa sasa hii mtu akiniona na wewe atasema nini? Tena kusema nini na kutumia message na kuambia nimekuja kukuona nimekaa hizo siku zote na kutumia message na pika simu. Wallahi unaniangusha unaniibisha sana hata mtu akiniona na sasa atasema nini? Sasa hiyo unaona mimi sifai. Kaina kaya. Sijui niseme aje. Sasa unaniona na unajikanda. Hata mfanyikazi wetu anakushinda. Aunti yangu alinipata na mtu kama wewe. Mwenye uko low class. Mambo ya class tena. Aje. Ona chua hata mimi nilimaliza class 8 unaniambia niko low class. Class 8. Unataka niko nasari. Class 8. Sasa hiyo unaanza kunishikia mkono kwa tumbo hivi. Umeanza kunitarau. Na kudharau. After nimefanya mchengo nimekununulia simu ya touch screen. Umefanya mjengo umenibe. Aka ndio kasimu kenye unasema. In fact huwa natumia tu nikikuja kukuona. Haukuwa na simu. Nilikuwa wewe umekuja kwa aunti yako umetoka kwenu huko mwiko pesa hiyo unaanza kuringaringa hapo unaona maisha yako yamepanda. Imepanda aje? Unaona uko juu. Kwa nini naweza kuja mahali ndio ni change lifestyle unakaa vibaya? Sasa unitaki? Sikutaki. Chumaanza kuringa chumeishi huku sasa kwa watu wenye ni matajiri. Aki hata sikutaki. In fact, it's over. Usiai nipigie, usiai ni text. Sasa umenikata? Unakaa vibaya. Sura kama kiatu. Nipe kila kitu yangu. Nataka kila hakuna kitu yangu. Hakuna kitu yenye niko nakupea. Nataka kila kitu yangu. Ni ujinga yako ndio ilikuwa inanipea. Mimi nataka kila kitu yangu. Nipe simu yangu, otoe viatu nilinunua, otoe jacket pia. Niko ninakwambia hakuna. Hata hizo vitu sijui niite mtu wako tu na msumari tukatekata ama tufanye aje. Mimi nataka simu yangu leta. Hakuna kitu yenye. Leta simu yangu. Nipe kila kitu yangu. Ndio shida kupenda watu wa ushago. Ukipatia mtu kitu demu kama mnachinjiana tena ukimtukia. Wewe si wenyewe mwiko posa wamekucha hapa kwa ndio yako sasa chunaona jumi ni mkoliwa huku kando sasa unaona una ring. Nilikuwa napewa mshahara wangu nafanya kibarua nafanya mjengo nikakununulia simu. Nipe simu kwanza nipe simu yangu. Aki sikupati. Sasa umekatalia. Nimekatalia. Maskari watakukujia. Acha wakujia. Utakujiwa na utajua jui. Unafo nipe hii koti ni mimi nilinunua hii koti nikanunua hiyo simu ya tatu. Unishika. Watu wewe. Bacterias kai. Sasa hii ringa. Chiringe tu. Utakuja kunitamani. Wewe nakutamania. Chiringe. Unaka kiatu mwenyewe. Ana nani kolazi na you know. Fala. Yaani simu yangu ya touch screen nikafanya mchengo nikakununulia. Nisimamisha ni kama nilikuwa sijui nimekula nini. Sawa, chiringe. Chiringe chuko kwa wenye ni matachiri ati wako nazo. Hata kwetu tuko nazo. Sawa tu. Nitakukuchia na watu tutakunyoanywa hiyo vitu yenye kwa kichwa. Na nikusikia kwanza na amsha kunitext. Utachua ujui wewe. Kwanza acha niite vichana wangu utachua ujui. Hata aunti yangu akilipata na wata sema nini? Sasa hii ringa na mimi nilifanya ukakuwa hata hivyo. Ona huyu ananiambia nini? Umetoka huko risafu kwa mwiko pesa hiyo nakuja kuringia hapa. Mniambi kitu. Na utaleta hizo vitu zangu zote. Ndakunyang'anya sote tu kabisa.